Naam, kutoka Nairobi tunakwenda mjini Bomet ambapo ibada ya Kesha ya kumkumbuka Joyce Laboso imeanza. Tunaungana na mwandishi wetu Martin Kosgey atupashe mengi zaidi kutoka Bomet. Na asante sana Swale Mdoe, kwa sasa tuko kwake nyumbani gavana Joyce Laboso hapa katika eneo bunge la Sotik. Na kumbuka Laboso alikuwa anaishi katika eneo karibu na mji wa Sotik ambapo mwili wake uliweza kufika mwendo wa saa 9 jioni, na hivyo basi hali ya huzuni iliweza kutanda katika uwanja wa 181 club katika mji wa Sotik. Kumbuka baadhi ya viongozi waliweza kufika hapa pamoja na waziri wa kawi Charles Keter pamoja na familia yake ambao waliweza kufika baada ya mkutano katika kanisa la All Saints Cathedral. Na hivyo basi mkutano huo pia ulikuja kufanyika katika uwanja wa 181 hapa mjini Sotik. Kwa sasa shughuli ni nyingi kwake nyumbani, kwani hapo siku ya kesho kutakuwa na maombi maalum katika uwanja wa Bomet Green Stadium ambapo zaidi ya wabunge 200 wanatarajiwa kufika, ikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Pia Rais Kenyatta amewahakikishia familia kwamba siku ya Jumamosi ataweza kuhudhuria hafla ya mazishi itakayofanyika katika eneo la Kandege, katika eneo la Koru, katika mpaka wa Kericho na Kisumu, eneo la Fort Nanan. Gavana Laboso amekuwa kihudumu katika kaunti ya Bomet kwa zaidi ya miaka 2.5 sasa, kabla ya kuanza kuugua ugonjwa saratani kwa miaka 28, jambo ambalo iliweza kuwashangaza wakazi wa Bomet, kwani wako wanajua kwamba kiongozi wao alikuwa anaugua kwa zaidi ya miaka 28, hali ambayo sasa imezua hofu. Baadhi ya viongozi wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba ugonjwa wa saratani njia imeweza kutafutwa ya kuweza kuikabili ugonjwa huo. Ni taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia karibu na hivi na kuweza kwa juzo watazamaji wetu ni yapi yanajiri kutoka maeneo ya Sotik kutoka kaunti ya Bomet. Mimi nafahamika kama Martin Kosgey kutoka kaunti ya Bomet.